kwa macho matatu sijione posi. Bado sana ukajishepetua kutuletea mapozi. Bado sana kwa vipya vitatu ndo wetu ni ngoe. Bado sana niache kula batati simba uoe. Bado sana wanasubiria bado dangote kufulia. Bado sana vinyimbo ataimba ilo kunifikia. Bado sana atikisa kigali ndo watu salimi. Acha jomana demu wake wanamnani. Mjomba chumali kachinja mangombe anizidi kwa kiti. Acha bwana chajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki. Bado sana kamna sepa sepeni ni kurudi nyumbani. Bado sana kakukesha tukesheni au mizuka imekwisha. Bado sana bado bado sana Likey.